For my victory, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my business, I thank God, yeah, Baba. Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina ya biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6:33. Kingdom Jobs, Mathayo 9:36-37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Okay, tuanze kipindi chetu leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020. Somo letu la leo linasema nini? One word fits all. Neno moja tu linafaa kwa mambo yote. Neno moja linafaa kwa mambo yote. Linafaa kila mahali. Na neno lenyewe ni kusema asante. Neno nasema nini? Asante. Asante. Neno asante linafaa kwa mambo yote. Kushukuru. Neno moja tu linafaa kwa mambo yote. Nataka tuangalie nguvu ya kusema asante. The power to say thank you. Asante ina nguvu kubwa sana. Shukrani ina nguvu kubwa sana. Mabadiliko yote yanaletwa na kusema asante. Nataka tukupa maandiko mengi tu yatakayo kusaidia mbele ya safari. Lakini utakuta kinachozuia wewe kutokusonga mbele, umelisahau ile neno asante. Ili neno moja tu ambalo linabadilisha maisha ya mtu. Neno moja tu ambalo litabadilisha maisha yako, litabadilisha biashara yako, ndoa yako, litabadilisha mahusiano yako na watu. Neno asante linabadilisha maisha yako pamoja na Mungu. Kwa sababu asante ni neno lenye nguvu kubwa sana. Ni neno fupi sana ambalo ni aina ya maombi. Yaani maombi mafupi na yenye nguvu ni kusema asante. Maombi mafupi yenye nguvu. Kwa hiyo tutaangalia namna gani unaweza kutumia hili neno asante na ujiulize kwa siku moja unasema asante mara ngapi? Kwa sababu kiwango cha asante unachotaja kwa siku kinahesabiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na kuna kusema asante kwa kuona na kuna kusema asante kwa imani. Kusema asante kwa imani ni kushukuru kabla kitu hakijatokea. Na kusema asante kwa kuona ni kushukuru kwa kitu unachokiona. Vyote vinaruhusiwa na vinakubaliwa. Vyote vinakubaliwa. Kwamba umepewa chakula kiko mezani unasema asante. Umekaribishwa chakula na hakijaja mezani unasema asante. Unajua ukimwambia yule mtu asante anaenda kuleta chakula. Ukimwambia nimeshiba aleti. Ukisema no aleti. Lakini ukisema asante nashukuru anakuletea. Kwa sasa ni kwa sababu amekuuliza, na Mungu ni hivyo anakuuliza unataka kula leo? Unasema asante. Sio kusema ndio, sema asante. Anakuletea. Sema tu asante, sababu asante ni neno la imani. Unapoulizwa kabla hujaona kitu, hiyo ni imani. Na hicho kitu kitatokea. Leo hii tumepungukiwa kwenye ile eneo la kusema asante. Na linatupa changamoto kubwa sana kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa marafiki,
kwa watu waliotuzunguka na vitu vilivyotuzunguka, kwa sababu asante inabadilisha watu na vitu. Asante ilibadilisha mikate kaongezeka, asante ilibadilisha samaki kaongezeka. Ni vitu hivyo. Asante ilibadilisha maisha ya Lazaro akafufuka. Sasa utakapoweza kusema asante na maisha yanabadilika. Watu wengi sana neno asante linakuwa ni gumu sana kutamka kwenye vinywa vyao, kwa sababu ni neno lenye thamani. Sasa unazuiliwa kusema asante ili usipate kile kitu ambacho unataka kukipata, unachokihitaji. Lakini utakapoweza kusema asante, hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo tunachokiangalia siku ya leo ni neno moja tu linalofaa kwa mambo yote. Neno moja linalofaa kwa mambo yote, na hilo neno ni neno asante. Leo tunafundisha neno kusema asante. Jinsi ya kusema asante. Jinsi ya kusema asante. Ukishaweza ukamasta jinsi ya kusema asante, na maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Leo hii watu wengi wameshindwa kusema asante na vitu vibadilike. Asante inabadilisha vitu na watu. Kushukuru kunabadilisha vitu na watu. Kwa hiyo nitakupa maandiko ya kutosha, nitakuonyesha namna gani ambavyo utatumia asante, na ni kwa nini asante. Asante ndio inayoleta miujiza. Maombi ya shukrani ndio yanayoleta miujiza. Maombi ya shukrani ni mafupi sana. Maombi ya shukrani sio ya mkesha. Maombi ya shukrani ni hata dakika ishi, unasema tu thank you Jesus, thank you Lord. Asante, inatosha. Umeshamaliza. Hayo ni maombi ya shukrani. Ni ya muda mfupi sana. Lakini maombi ya kulipiza visasi ni mkesha. Ni mkesha. Kwa sababu Yesu alipewa mikate 5 na samaki 2. Alinyanyua juu akashukuru. Aliposhusha tu akawapa kina Petro. Ikaanza kuongezeka. Unajua maombi ya shukrani yalipo ya muda mfupi, lakini maombi ya kulipiza ni ya muda mrefu. Kwa lazima uangalie, ujiingize kwenye maombi ya kushukuru, maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani ndio yanayoleta miujiza. Kusema tu asante. Ukipewa chakula na mke wako, ukisema tu asante, ni maombi. Asante, uwezo kuwa ni mtu wa kusifu au mtu wa kubariki watu kama wewe sio mtu wa shukrani. Kwa sababu kinachoanza kabla hujasifu, hujamsifia mtu, ni asante. Kabla hujabariki mtu, ni asante. Kila kitu kinaanza na asante. Ndio uje kusifu, kubariki, uingie kwenye toba, uingie kwenye vitu vingine. Ukisema unaanza kumshukuru Mungu, unasema Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareth, Baba nakushukuru. Baba anasema asante. Unashukuru kwa ule Mungu aliyekupa pumzi, unashukuru kukupa kukupa. Na unaingia kwenye maombi, kujibu vitu vingine. Unaanza na kusema asante. Sasa hivi mimi nimekupa maji ya kunywa. Yale maji unatakiwa kuyaombea, kuyabadilisha kuwa damu ya Yesu. Yale maji ukishika tu, unasema Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareth, Baba anasema asante kwa maji haya. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninafuta sumu zote za viwandani, mashambani kwa damu ya Kristo Nazareth. Ninabariki maji haya na kutakasa kwa damu ya Kristo Nazareth. Ninageuza maji haya kuwa damu ya Yesu Kristo Nazareth katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tayari unampa ule mtu. Kwa hiyo unaanza na nini? Na kushukuru. Sasa ndiko mahali watu wengi wanakosea. Yaani umepanda hii, ile kupanda ile gari kukanyaga tu ndani, ukikaa kwenye kitu unasema asante. Tayari umeshajiwekea ulinzi, insurance. Umeshajiwekea bima ya ajali. Ile gari ikipata ajali utakufa, watakufa wengine unaenda, lakini wewe utakufa. Ukishuka tu unasema asante. Kabla hujaamka asubuhi hujakanyaga ardhi,
unasema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba Jehova, asante malaika wa Mungu kwa kunilinda. Ni unakanyaga ardhi. Ujui ni baa gani utakutana nalo kukanyaga nini? Ardhi. Ujui ni kuna watu wamenena maneno. Mtu yote atakayekanyaga chini leo kitu hichi kimpata. Atakayekanyaga ardhi. Na ile ardhi imenenea maneno, imemwagwa vitu. Sasa wewe ukikanyaga tu vile laana zinakupata. Sasa ili kusema asante ni kujiwekea insurance, kujiwekea bima ya afya, bima ya ulinzi. Kusema asante. Kwa sasa watu wengi wameliacha neno dogo sana, lakini lina nguvu kubwa sana. Lina nguvu kubwa sana. Lilifufua mtu, liliongeza mikate, liliongeza samaki. Kwa sasa ndio tutaangalia ile eneo la jinsi gani ya kusema asante ndio uweze kusifu, uweze kubariki, uweze kuingia kwenye toba. Kwa ufahamu tutamshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tuendelee na somo letu. Linasema neno moja linafaa kila mahali. One word fit, kufit inaingia kila mahali. Tumshukuru Mungu dakika moja. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani. Baba Jehova, tunasema asante. Asante Mungu Baba Jehova kwa majira haya ya saa 7 tunayofurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa majira ya saa 6, tena kwa majira ya saa 7, tena kwa majira ya saa 8. Tunabariki majira ya saa 7 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 7 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 7 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 7 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo. Tunabariki majira ya saa 7 na uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 7 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu ya Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kusikiliza, ya kuona, ya kuandika, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kuona fursa, kuona biashara, kuona kazi, kuona maono, kuona ndoto, kuona kusudi, kuona shuhuda, kwa damu ya Kristo Nazareth ndio maka msalabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la uweza la Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutusamea maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu kwa damu ya Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa 7 uwe mwalimu wetu. Tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu. Katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tuendelee na somo letu. One word fits all. Neno moja linafaa kwa mambo yote. Neno moja linalofaa kwa mambo yote ni kusema asante. Thank you. Ukiwa kuna mtu anakufanyia mambo ambayo sio mazuri, unashukuru. Ukiwa unafanywa mazuri, unashukuru. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni katika kila jambo. Sasa nataka nikupe maandiko mawili ambayo yatakusaidia. Ile andiko la kwanza hapa, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Ikitokea jambo lolote baya, unatumia ile hapo. Jambo baya likitokea, unatumia ile andiko hapo, Wathesalonike wa kwanza 5:18. Jambo zuri likitokea, unatumia Waefeso 5:20.
jambo lolote baya likitokea, hii hapa ni bad things, hii hapa ni good things. Nitakupa tofauti yake, nikikusomea ndio utaona tofauti yake ni nini. Shukuruni, neno la Mungu nasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Amekupa mtu, unashukuru. Kwa sababu hujui yule mtu kwa nini amekufa, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye anajua. Sisi sio kazi yetu kuua watu. Sio kazi yetu. Muda wako umefika, unaondoka. Kuna kitu kizuri kimetokea kwenye maisha yako. Unatumia Waefeso 5:20. Waefeso 5:20 neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Mshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote. Unashukuru Mungu kwa mambo yote. Kwa hiyo sasa lazima uangalie ili neno ambalo linafanya kazi kwenye mambo yakitokea ambayo mazuri, na yakitokea mambo mazuri linafanya kazi. Kwa sababu haujaambiwa unungunike, ulalamike, ulaumu. Hujaambiwa nyosha kidole. Wana wa Israeli walipokuwa mikate kule jangwani, hawakusema asante. Walisema ni kitu gani hichi? What is this? Mungu alisema, hamkusema asante. Mmesema ni kitu gani hichi? Mtakula miaka 40. Watu wengi sana leo hii wanakula chakula cha aina moja kwa sababu waga washukuru kwa kile chakula. Kwa sababu kuna mtu anaomba kile chakula apate kile chakula, hajakipata. Hata nguo unazovaa, mshukuru Mungu. Kuna mtu anatafutia nguo anakosa. Chochote kile unachokitumia, mwambie Mungu asante. Sasa watu wengi wana take it for granted, mazoea. Kumbe Mungu anachotaka kusikia kwako ni wewe kufungua kinywa chako kusema asante. Inatosha. Kuna watu wengi sana hawataki kufanyia maombi. Unamshukuru Mungu kwa ajili yake, ule mtu anapona. Naomba Mungu asante kwa ajili ya afya ya ndugu yangu, asante kwa ajili ya biashara yake, asante kwa ajili ya familia yake, asante Mungu kwa ajili ya watoto wake. Mungu anarekebisha watoto. Maombi mafupi tu. Mafupi, hakuna haja kuongea maneno mengi. Unasema tu asante Mungu kwa ajili ya familia ya huyu ndugu, asante kwa ajili ya biashara yake. Kwa sababu Yesu akasema ukiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali, unaweza kuhamisha milima na mikuyu. Kwa hivyo ukishukuru kwa kile kidogo ambacho kimeonekana, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Sasa tumekaa mbali sana na kutokushukuru. Kwa mfano, unaweza kuanzisha project ya kushukuru. Kila siku shukuru mtu mmoja na usirudie tena kwake. Kwa mwaka watu 365. Kila ukiamka asubuhi unatafuta nani utaenda kumshukuru. Ni mwalimu aliyekusomesha, ni mchungaji wako, ni shangazi yako, ni aunti yako. Mtu yote anakufanyia kitu cha maana. Tafuta watu wote wanakufanyia vitu vizuri, hata wale wanakufanyia kitu kibaya. Nenda kuwashukuru. Kila siku tafuta mtu mmoja. Utaona maisha yako yanabadilika ndani ya mwaka mmoja. Yanabadilika. Tafuta. Leo ukiamka kazi yako ni kujiuliza, leo nitaenda kumshukuru nani? Leo nitaenda kumwambia nani asante? Kuna mtu alifanya kitu kizuri kuhusu maisha yako. Unakuwa ni mtu wa kutafuta mambo mazuri tu, sio kutafuta mambo mabaya. Wewe ni mtu wa kushukuru tu. Na Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Yesu alikuwa ni mtu wa kushukuru. Na Mungu akabadilisha maisha yake. Kwa hiyo unakuta mahali unapolalamika wewe ni prayer point, ni maombi ya mtu mwingine. Anaomba awe kama wewe. Anaomba tu aje mjini, hata akae huko mjini tu, hata asifanye kazi. Kama akae huko mjini kama, lakini anashinda amezuiliwa kijijini. Kuna maroho amemzuilia wapi? Kijijini, hawezi kuja mjini. Kwa sasa wewe uko mjini, uko unakanyaga lami. Kuna mtu uko mjini unaweza kuingia. Kwanza unaweza kuingia. Kuna kijana mmoja tulikuwa naye, mke wake alimtuma kwenye jengo la NCCF. Aliogopa kuingia ndani. Kijana mkubwa anaogopa kuingia ule ndani. Na anaona kuna walinzi wale kekee wako pale. Anaogopa kuingia. Akaenda kumwambia mke wake hicho kitu.
Ndio alikuja kuongea mkiato siku moja kuingia kule. Mpaka alipokuwa anatembea na sisi tukamwingizia ujasiri. Aliogopa kuingia. Na ukiangalia kitu kizuri tu ametuma kwenye jengo ile kuna ofisi kwa pale hakuingia. Sasa hebu niambie kuna roho, unaona hiyo ni roho ya hofu Kuna mtu akitembea barabarani akipishana na polisi, moyo unapasuka. Na hana kosa lolote. Lakini wewe unaweza unakula chakula na polisi na wanajeshi, unakula na askari wa magereza, mnakaa wote mnapiga story, mnachat. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Kuna mtu hawezi. Na wala polisi ana biashara naye. Lakini hawezi. Kuna mtu hawezi kupanda gari. Anaogopa ajali, anakafia. Mtu mwingine hawezi kupanda ndege, mtu mwingine hawezi kupanda kama wale wanaopanda mlima mountain fever. Yaani kuna watu wanaofu mbalimbali. Lakini wewe unaicho kitu. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Umeamka asubuhi umepumua mwenyewe. Umepiga mswaki mwenyewe, umevaa nguo mwenyewe, umeoga mwenyewe. Kuna mtu hawezi kufanya hivyo vitu. Unapumua, kuna mtu anatumia oksijeni. Una mikono yote miwili na miguu yote miwili. Kila kitu kiko sawa. Mimi kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Nick. Nadhani mnamjua, hana mikono. Yule bwana nilipomwangalia siku moja kwenye TV, nikajiuliza ndio kitu kinachosababisha nimtumikie Mungu sana. Kwa sababu yule bwana ni mtumishi, anaweka juu ya meza, anahubiri. Nikajiuliza, nina miguu yote miwili na mikono na kila kitu. Huyu jamaa hana mikono na miguu, anahubiri hivi, anafungua Biblia na ulimi. Anahubiri hivi. Nilipoangalia ile video niliangalia mara nyingi sana. Nikajiuliza, nikasema kitu kimoja. Siku ya hukumu hii dunia, siku tunaenda mbele ya haki, Mungu atamchukua yule mtu ambaye ana mikono na miguu, atamsimamisha kwenye meza. Alafu atachukua watu wote wenye miguu na mikono wako full. Atawaambia watu, huyu bwana aliyoleta kwa Yesu ni hawa, hana mikono na kitu yote. Nyinyi ambao mna kila kitu, mmeleta watu gani? Mmefanya nini duniani? Mmegusa maisha ya watu wangapi? Huyu bwana anagusa maisha ya watu. Anasaidia yatima, wajane, anatunza mazingira, na pesa. Tuko pamoja. Sasa leo unajiuliza, una kila kitu, umefanya nini? Nilipomwona yule bwana katika ile hali, nikikumbuka sana nasema namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu. Kwa sababu kuna siku atasimamisha yule jamaa, ataweka juu ya meza. Hivyo Mungu anataka muangalieni hivyo. Sikumpa hivyo vitu ambavyo nimewapa nyinyi. Na nyinyi pia hata kusema asante kwa miguu ndio kupo juu kusema asante. Kwa mikono ndio kupo juu kusema asante. Lakini huyu alishukuru, nikamuongezea nguvu ya kuweza kuhubiri. Na kana hubiri, anatembea dunia nzima. Sasa unaposhindwa kushukuru kwa kile kidogo ulichonacho, Mungu anashindwa kuongeza. Kwa sababu shukrani inaongeza vitu. Yaani ukiwa ni mtu una tabia ya kushukuru, kiamka asubuhi unashukuru. Sisi tunamshukuru Mungu kila baada ya dakika 60. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote, kwa kila kitu. Hakuna kitu ambacho hatuwezi kumshukuru Mungu. Kwa sababu hii huduma ni huduma ya kushukuru. Kwa sasa unajiuliza, ni kitu gani ambacho unamshukuru Mungu nacho kwenye maisha yako, tofauti na vingine vyote ambavyo hauna, ili Mungu afanye vile ambavyo hauna? Kitu gani ambacho unamshukuru Mungu nacho? Lazima ukae chini, usichukue kalamu na karatasi, andika vitu unavyomshukuru Mungu nacho. Ukiamka asubuhi, kaenda kulala, mshukuru Mungu. Mimi nalala saa 6, saa 7, naamka saa 10, nalala masaa 3. Lakini tunachomwambia Roho Mtakatifu, namshukuru kwa kuniamsha saa 10 kamili. Nikiingia kwenye maombi ya kumshukuru kuniamsha saa 10 kamili, namshukuru kwa usingizi wa muda mfupi wenye nguvu kama ule aliompa Adam. Akampa usingizi, akamfanyia operation, akamtoa mwanamke ndani yake. Na usingizi alimpa Danieli. Nadhani ni usingizi wa Danieli, sio usingizi wa Adam. Wa muda mfupi alafu una nguvu, kiamka una nguvu. Yaani nikishabaada kushukuru kwa ule usingizi, saa hiyo unalala. Na muda wa kuamka anakuamsha. Kwa sababu nimeshukuru, kabla nimeshukuru ni advance kwa imani. Asante kwa kuniamsha. Bado hujaamshwa, lakini nimesema asante. Mikate iliongezeka, amesema asante. Alimfufua Lazaro, amesema asante. Sasa leo unakuta unakwama kwa sababu unachokitafuta hakiko mbali na wewe. Unachokitafuta kiko kwenye kinywa chako. Ni neno asante. Mungu anasubiri ushukuru kwa hivyo ulivyonavyo.
ili akupe vingine. Mtoto anayesema asante anaongezewa kila siku, anapewa vitu. Yule ambaye ashukuru huaga apewe, na akipewa kwa sababu anashukuru. Lakini yule ambaye, na kama yuko yule mmoja tu na ashukuru, anunuliaji chochote, anakaa mwenyewe hivyo, kwa sababu ni neno moja tu ambalo lina nguvu sana. Unaweza kuwa unatafuta vitu vingi sana, lakini kumbe neno moja tu. Pale Yesu alipomwambia yule kijana tajiri, umepungukiwa neno moja, na wewe pia umepungukiwa neno na kusema asante. Yule aliambiwa kauze mali yake yote. Mimi nakwambia upungukiwe neno moja, kusema nini? Asante, kushukuru katika kila jambo, ili Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwako ambacho Mungu hakijui. Na kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yako kilishaandikwa kwenye kitabu chako. Lazima upite pale. Lazima upite pale. Ili vile vitu viongezeke, lazima ushukuru. Sasa iko hivi, ukienda kwa Toyota hizi VX, nadhani kama mtakumbuka kuna cruiser za aina fulani hivi serikali ilinuaga nyingi sana. Ziko kawaida tu, zinatembea vizuri kabisa. Serikali iliagizaga nyingi sana. Nakumbuka hizo cruiser ziko, tunasema kama ziko uchi, hazijaja. Umeelewa? Serikali ilinuaga zile cruiser nyingi sana. Toyota anatengeneza ile gari katika kile kiwango. Anachukua dealer, anaenda kutoa na matairi, anaacha kwake, anatoa zile siti, anaweka za kwake, anamrudishia Toyota, anamrudishia vitu vingine kwa Toyota, anaweka za kwake. Anaambia Toyota takatana pesa kwenye hizo, ama magari mengine yanatoka ndekia. Toyota anafunga kwa magari mengine ambayo anafanya nini? Anatoa kama vile inakwenda recycle. Tuko pamoja. Dealer atumie ile gari kwa Toyota shilingi $30,000, anaongeza vitu vyake, anauza $200,000. Inaitwa kilimo kwanza. Inaitwa kilimo, anauza $200,000, anaongeza vitu vyake. Sasa ukiwa umezaliwa, unazaliwa kama zile Toyota za kwanza serikali ilinuaga ukizaliwa. Ili kujiongezea thamani sasa, kutafuta maarifa, Mungu akupe hekima, akupe ufahamu, sasa unaongezeka thamani. Lakini utatembea kama kawaida, utakuwa unakula kama kawaida, lakini hauna thamani. Kwa sababu kujiongezea nini? Thamani. Sasa unapomshukuru Mungu kwa ajili ya hekima, ukamshukuru Mungu kwa ajili ya maarifa, ukamshukuru Mungu na ukafanya bidii kutafuta maarifa, Mungu anakupa. Mungu anataka ushukuru, alafu anza kidogo. Ukianza Mungu anamalizia. Kwa sababu watu wengi tumekwama kwa sababu tunashindwa kushukuru, hatuna moyo wa kushukuru. Wana wa Israeli kila kitu walichofanywa hawakupata muda wa kushukuru. Walikuwa wanalalamika kila siku. Na siku inapoanza, kila saa inapoanza, ushukuru Mungu kwa ile saa. Hakuna maombi mazuri kama unapomshukuru Mungu pale saa inapoanza. Kwa sababu kila saa inakuja na vitu vyake. Ili kusetiwa, kuweka ile saa liwe vizuri, ushukuru Mungu kwa ule muda. Neno la Mungu linasema kwa sababu muda ni malango. Kila saa inapoanza ni lango. Kila siku inapoanza nini? Ni lango. Kila wiki inapoanza ni lango. Kila mwaka ukianza nini? Ni lango. Unashukuru kwa hilo lango, ili usiingize vitu vichafu. Neno la Mungu ndio pale, turudi nyuma kidogo kwenye Ayubu 38. Turudi kwenye nyuma kidogo tu. Ndio pale Ayubu anasema, Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Ayubu 38 12 na 13. Neno la Mungu linasema, "Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi. Waovu wa kung'utu wakae mbali naye." Waovu wakae mbali na nini? Na siku yako. Uliongea na siku yako ilipoanza, uliongea na saa yako ilipoanza. Ulishukuru kwa ile saa. Kwa sababu kuna mtu hajaona ile saa, amepeleka mocho. Sasa wewe umeliona ile saa, umeshukuru. Unakuta unasema tumenyamaza kimya tu. Unawaza mambo yako, na jinsi unapowaza mambo yako, Mungu ashughuliki na mambo yako. Pako utakapowaza mambo ya Mungu. Yesu alimwambia Petro, "Kaa nyuma yangu shetani, unayawaza yaliyo ya wanadamu, yawazi yaliyo ya Mungu." Ukiwaza ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako. Petro angelikuwa anawaza mambo ya Yesu, Yesu anashughulika na mambo ya nani? Ya Petro. Sasa anamwambia wewe yawazi yaliyo ya Mungu, na waza yaliyo ya wanadamu. Sasa leo hii kuwaza yaliyo ya wanadamu, vitu haviongezeki, unazidi kuteseka. Ni kama kupiga ukuta ngumi, wewe ndio unaumia. Kwa hiyo sasa kila lisaa la kwanza tengeneza utamaduni
wa kumshukuru Mungu. Usiseme maneno mengi, sema tu asante Yesu, inatosha. Asante kwa majira saa 7, asante kwa majira saa 8, inatosha. Ni kama vile umempa mtu kitu anakuambia thank you very much, asante sana, Mungu akubariki. Inatosha. Unasema tu asante Yesu, jina la Bwana libarikiwe, inatosha. Hamna sisi tunachukua, mimi nafanya maombi mengi kwa sababu mimi ni mtumishi, naongea maneno mengi kwa sababu mimi ni mtumishi. Lakini wewe unaweza kuwa kwenye haisi, uko barabarani, unasema asante Yesu, majira ya saa 7, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe, thank Jesus, inatosha. Tengeneza utamaduni, kitu ambacho ni tofauti, ambacho kitakutofautisha wewe na watu wengine. Kwa nini unakuwa kama watu wengine? Watu watu bilioni 7 kitu wanatufanya nao wanafanya hicho. Mungu alimtofautisha Daudi kwa sababu aliua simba mwenyewe na bila silaha, akamshika kabali, akamuona dubu, akamtofautisha, akasema huyu jamaa anaweza kumpa ufalme. Sasa Mungu atakutofautisha na nini? Kitu gani ambacho unachofanya ambacho Mungu atakutofautisha nacho? Unajiuliza tu. Kila mtu kiangalia kitu Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikataa kulala ndani ya nyumba, akawa analala mlimani. Mungu akamtofautisha. Kwa sababu kuna kitu ambacho lazima utakachokifanya kidogo tu kinakutofautisha na watu wengine, na kile kitu kinamtukuza Mungu, kina maslahi ya Mungu. Na Mungu anafurahi, anakunyanyua, anakupa neema ya kuweza kufanya hicho kitu vizuri sana. Kama ukimwangalia mtumishi wa Mungu Billy Graham, alikuwa ni mwinjilisti, anatembea dunia nzima. Anasema mimi naenda barabarani kuambia tu mambo ya Kristo, neno la Mungu. Mungu akamwezesha, alileta watu milioni 3.5 kwa Kristo. Na kulikuwa hakuna TV, hakuna internet, hakuna WhatsApp, hakuna Instagram, hakuna chochote. Lakini alitembea dunia nzima. Leo unaweza kukaa kwenye kompyuta yako ukatembea dunia kupitia kompyuta. Ukavuna nafsi kupitia nini? Kompyuta. Una kompyuta na smartphone, tunavuna nafsi. Umekaa mahali pamoja tu, unatuma jumbe za Mungu na kusanya watu hapo kwenye mtandao. Unaweka video kwenye YouTube. Anza na vitu vya bure. YouTube ni bure, Facebook ni bure, anza na vitu vya bure, Instagram ni bure, ulipi. Kwa hiyo unakuta unafanya kitu ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine. Tuangalie kinachoanza ni shukrani, kusema asante. Neno la Mungu linasema Zaburi ya 100:4, Zaburi ya 100:4 inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Sasa pale unaposema Baba, katika jina la Yesu Kristo na Baba, tunasema asante kwa hii siku mpya uliyofanya kwa ajili yetu. Tunafurahia na kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Unaingia na kushukuru. Umepewa hii siku, umepewa pumzi, umepewa muda, umepewa kila kitu. Shukuru kwa hivyo vitu. Anaona kama mtu anakuja na shukrani, ingia kwenye toba. Mungu anafanya kazi yako. Kwa sasa tunakwama kwa neno moja, tumepungukiwa na neno moja, kusema asante. Ukiweza kumasta ili neno moja, ukashukuru katika kila jambo, maisha yanabadilika. Mimi nimepractice ili kumshukuru Mungu. Kuna vitu ninavyofanya sasa hivi, tangia tumeanza hii huduma tunaanza kushukuru Mungu. Tofauti ni kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu mimi kuna mtu tunatofautiana kwenye maombi. Tunatofautiana staili ya maombi kutokana na kiwango cha imani. Kuna mtu anayeamini na kuna mtu anayejua. Mtu anayeamini bado mchanga kiimani, lakini mtu anayejua ameshakomaa kiimani. Yaani mtu anayejua ameshakomaa kiimani. Hebu tuende kwenye maandiko. Yesu anasema mtu akiamini mambo yote yanawezekana. Hiyo ni kwa watu wa kawaida. Watu wa nini? Wa kawaida. Tunaambiwa waamini kila kitu kinawezekana. Kwa sababu ukiamini inaweza katokea na isitokee. Lakini kuna watu wanaofanya nini? Wanaojua. Anajua. Yesu alikuwa aamini. Yesu alikuwa anajua. Sisi tuko pamoja. Yesu alikuwa aamini chochote. Yeye alikuwa anafanya nini? Ndio sababu yeye alikuwa anakuuliza unaamini naweza Mungu anaweza kuponya? Yeye hakuamini unajua, kwa sababu anajua hujafika kwenye hicho kiwango. Anakuuliza unaamini Mungu anaweza kuponya? Nasema ndio. Haya,
Anaambia pokea kutokana na kiwango cha nini? Cha imani yako. Pokea kutokana na kiwango cha nini? Cha imani yako. Akumuuliza kama unajua, kwa sababu hajafika kwenye hicho kiwango, kwa sababu hajui huyo mtu. Sasa watu wadogo wote, watu ambao wanaanza kuokoka ndio wanaambiwa waamini, kwa sababu inaweza ikatokea au isifanye nini? Isitokee. Tuangalie Danieli sura 11 kipengele cha mwisho kabisa, sura 32. Danieli 11 kipengele cha mwisho kabisa. Neno la Mungu linasema inasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo, wanaomjua Mungu, wanaojua, sio wanaoamini. Sio wanaofanya nini? Wanaoamini watapewa mkate wa kila siku. Wanaojua watatenda matendo makuu. Mtu anayejua akisema asante, maana yake nini kitatokea? Kuna mtu anayeamini anayejua akisema asante inatokea muujiza sahihi. Anayeamini itatokea, lakini sio leo. Umeona tofauti? Kuna healing, kuna uponyaji na kuna muujiza. Ni vitu vile tofauti. Healing, uponyaji, kimeza vidonge itachukua, vitaenda kwenye nyama, kwenye mwili, itachukua masaa ujisikie vizuri. Lakini muujiza ni saa hiyo, instant miracle, ni saa hiyo inatokea. Sasa mtu anayejua anatenda muujiza, anayeamini anasubiri uponyaji, anaomba uponyaji, anakaa atasubiri mpaka kesho kutwa anaanza kujisikia vizuri, kwamba kutokana na kiwango cha imani yake, kwamba lazima uingie kwenye level ya kujua kwamba nikisema kitu ndicho kitakachotokea. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima, hiyo ni kiwango ambacho lazima ujiongeze kiwango, uende kwenye kiwango cha kujua. Unaposoma neno la Mungu, unapomwamini Mungu, unaanza kujua. Unapoanza kufanya mazoezi ya kusema vitu vikatokea, unaanza kujua. Unaanza kwenye kuamini, uende kwenye kufanya nini? Kujua. Ili uweze kutenda mambo makuu, matendo makuu. Tofauti na hapo utaishi kwenye kuamini. Ukiona watu wanaoburutwa na wachungaji, anaenda kanisa hili, anaenda huku, anaamini tu. Alafu baada ya muda anafika mahali haamini tena. Imani imeshaharibiwa. Imani imeshaharibiwa. Kwamba lazima ufike mahali uanze kujua. Kwa sababu nakula kutangatanga kwenye makanisa ni Mungu anataka ili ujue. Sasa anakuuliza umeshajua? Mungu anakuuliza umesha kwenda darasa la kwanza mpaka la 7. Mungu anataka ufanye ujue. Amekupa miaka 7 kwa nini? Ya kujua. Form 1 form 4 miaka nini ya kufanya nini? Ya kujua. Kuna muda wa kujua. Sasa anakuuliza umeshajua? Ukishajua unaanza unabadilika sasa, unatoka kuwa mshirika, unakuwa mwanafunzi wa Yesu, unaanza kufundisha watu wengine. Sasa ukishaona kufikia mahali unahubiri barabarani, umeshajua. Wewe sio mtu unayeamini tena, umeshajua kumtumikia Mungu. Au waambiwe na mtu kuamka asubuhi kwenda kumtumikia Mungu, unaamka mwenyewe kwenda kumtumikia nani? Waambiwe usiku uamke na mke wako usome Biblia. Unaamka waambiwe amke uingie kwenye maombi, unaamka mwenyewe unaingia kwenye maombi kwa sababu ya mkutano wa kesho, naenda barabara kesho. Sasa tayari umeshajua. Sasa hicho kiwango, ukifika kwenye hicho kiwango vizuri sana, kwamba hakuna mtu. Simuliza profesa mmoja pale New York, nilitaka kurudi shule, nikakumbuka mimi sikuenda Marekani kutafuta elimu, nienda kutafuta pesa. Nikamuuliza profesa, hebu niambie wanafunzi wanaofanya vizuri shuleni ni kuanzia umri gani? Akaniambia miaka 25 kwenda juu. Nikamuuliza kwa nini? Kanaambia wameshachomwa na jua. Hawaamshi na wazazi wao na wanajilipia wenyewe shule. Kwa wana discipline. Wazee miaka 25 kwenda alipia kitu na mzazi wake, na amshi na mama yake na baba yake wenda shuleni. Anakwenda anajilipia mwenyewe na shule, amekwenda mwenyewe, ni mtu mzima, ameshachomwa na nini? Na jua. Na ukishachomwa na jua, ukishachomwa na jua unajua unafanya nini? Unajua kwamba uamini tena. Ina maana mimi najua sasa hivi nataka nisome. Sasa hivi nataka niende wapi? Shule. Kwa hiyo lazima ufike kwenye hicho kiwango, kitakusaidia sana cha kujua. Na ni kwa nini tunasema kushukuru? Alfa
na omega. Nataka tu muda wetu utatosha kufundisha mambo yote, lakini nataka tu ujue vile vya msingi. Asante neno la mwisho. Asante ni omega. Tuko pamoja? Ndio sababu ukimpa mtu kitu anakuambia asante, neno la mwisho. Sasa ukisema asante wakati akijatokea, hiyo ndio imani sasa. Umeanza mwisho, umeanza kutangaza mwisho, unakwenda mwanzo. Sasa kwa sababu unajua kwamba Mungu anajua mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo. Sasa ukiwa ni mtu wa kushukuru kabla haijatokea, ina maana unatembea kwenye kiwango cha Mungu. Sasa kwa sababu tumesema kwamba mtu anayeamini, anayejua, mimi tofauti ni kuna mtu anasema Baba Jehova, katika jina la Yesu Kristo, Baba nashukuru, Baba nasema asante, Baba naomba unipatie kazi, Baba naomba unipatie biashara, Baba naomba unipe wateja kwenye biashara yangu. Anaomba wateja. Huyo ni mtu wa kiwango cha chini, wala wanaoamini. Anaomba unipe kazi. Tuko pamoja? Yule mtu anayesema nini? Naomba. Ni watu wa kawaida. Lakini mtu kama mimi, kwa kiwango changu, nasema Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba nasema asante kwa wateja 10 katika duka langu, asante kwa wateja 100. Asante Mungu Baba Jehova kwa kazi yangu, asante kwa biashara, asante kwa maono, asante kwa hekima, asante. Naenda kwenye alfa na omega kama nimeshapokea. Umeona tofauti? Nasema Baba asante kwa hekima ya Kristo iliyoko juu yangu. Unaanza mwisho, unakuja mwanzo. Sio mambo kusema naomba kazi, nasema asante Baba kwa kazi yangu, asante kwa kazi. Unaanza kushukuru kwa nini? Kwa kazi. Unaanza kushukuru kwa biashara, unaanza kushukuru kwa ajili ya ndoa yako, unaanza kushukuru kwa ajili ya watoto wako wafanye vizuri, unaanza kushukuru. Unaanza mwisho, unakuja mwanzo. Kama vile ndio njia rahisi ya kumpiga shetani chenga. Danieli aliingia kwenye maombi ya kuomba Mungu ampe akili apate fahamu kwa staili hiyo ya kusema naomba. Kweli Mungu alijibu saa hiyo, lakini wakuu wa anga wakazuia ile maombi siku 21. Lakini Danieli angelisema Baba nasema asante kwa ajili ya hekima na ufahamu ulioweka juu yangu. Shetani asingelijua. Shetani anajua jamaa ameshapokea. Yule jamaa ameshafanya nini? Ndio sababu wakati Yesu anaombea ile mikate 5, akusema Baba naomba ongeza mikate. Alisema Baba Jehova nasema asante kwa mikate. Asante kwa samaki. Akampiga shetani nini? Chenga. Shetani anajua jamaa ameshafanya nini? Kashapokea. Kumbe jamaa ameshapokea. Hiyo ndio njia rahisi ya kupiga shetani. Kushukuru kabla hujaona in advance. Hiyo ndio imani. Tuko pamoja? Sasa ndio sababu sisi kwenye hii huduma asumbagi hela sisi. Sema Mungu asante kwa shilingi 100,000, asante kwa shilingi 1,000,000. Asante Mungu Baba Jehova kwa shilingi 200,000. Unaomba, unashukuru kwa ile pesa ambayo ile kitu unachokihitaji. Ushateka gharama za leo, unajua nahitaji vitu vya kwenda sokoni, baada ya siku 3 nasema asante Mungu Baba Jehova kwa shilingi 200,000, shilingi 300,000. Haipiti siku 3, ndani ya masaa 72 mtu anaanza ile pesa. Nishukuru ni advance. Kama nimeshapokea. Sasa lazima upate zile vitu mpaka vitokee. Unapata. Ndio sababu kama unaumwa naanza kushukuru kwa afya. Usiseme naumwa, sema asante Mungu Baba Jehova kwa uponyaji wangu, asante kwa kuniponya. Asante kwa afya, asante kwa kurejesha afya yangu. Tayari shetani anajua jamaa ameshapona huyo. Kumbe jamaa bado anaishi na maumivu. Muda si mrefu, pata muujiza wa uponyaji kwa sababu ulishukuru kabla. Sasa lazima ujue namna ya kutumia ile neno asante. Ukiweza kulitumia ile neno asante, ile neno linatumika naanzaga mwisho kwenda mwanzo. Naanzaga mwisho. Ile neno alianzaga mwanzo. Ukianza mwanzo ni kuomba. Mwisho ni kusema nini? Asante. Mwanzo ni kufanya nini? Alfa ni kuomba. Una alfa, hii alfa. Hapa ni kuomba. Ndio sababu Wakristo wengi sana huku ni asante. Wakristo wengi sana wafanikiwa kwa sababu wanaomba. Anamueleza yule adui kitu anachokitaka, sio Mungu.
anamwambia adui kitu anachokitaka. Anamwomba adui nini? Kitu anachokitaka. Na huyu mtu hataki kitu akipata. Inabidi ugeuze maombi. Unashukuru, adui anajua umeshapata. Hiyo ndio nguvu ya kusema asante. The power of thank you. Lakini sasa ukiingia kwenye maombi ya kitoto, utakusema baba naomba. Hiyo ni watoto wangu wanasemaga naomba, ndugu yangu. Watu wazima wasemage naomba. Sema asante kwa gari langu, asante kwa nyumba yangu, asante kwa chuo kikuu nachoenda kusoma, asante kwa chuo ninachosoma. Tena unasema ninachosoma sasa hivi, sio na maana tayari uko shuleni. Unajua unaposhukuru, mbingu inaanza kushughulika na hitaji lako. Lakini unapoomba, mbingu inapata shida kwamba huyu jamaa ameshatoa siri. Ameshatoa nini? Siri. Mbingu inapata shida, huyu jamaa ameshatoa siri. Sasa tukiachilia hichi kitu, yule mwovu ameshajua huyu jamaa anataka nini. Lakini sasa huyu jamaa angelikuja kama kwa sababu ya kushukuru, hii siku kingelikuwa kingelipata kwa rahisi. Kwamba yule mwovu anajua kama huyu jamaa ameshapokea. Sasa lakini wewe umekwenda direct kwamba anataka kitu fulani. Unajua kuna wale wazee wanachilaga bao na karata. Mama anajua baba yuko kijiwe fulani. Anatuma mtoto aje akamwambia baba aje kula. Unajua mtoto anafika pale kuna kitu anafanyaga anaweza kufika tu akasimama hivi akaondoka. Baada ya muda mrefu tunaona baba ananyanyuka na pale anaondoka na mkosa. Lakini angemwambia tu ukale, kuna mtu angelinyanyuka na wangelinyanyuka watano pale. Na chakula nyumbani hakitoshi. Umeelewa? Sasa wewe unakuta ni kiwango cha ufahamu kinasababisha mbingu inashindwa kujibu maombi yako. Kiwango cha ufahamu. Sasa sura kila saa tunasema asante. Ndio staili ya maombi. Na namuona Mungu kwa kweli, namuona Mungu sana kwenye hilo eneo. Namuona Mungu kwa sababu nikipata changamoto mahali tunaomba Mungu asante kwa kunipa siri ya hichi kitu. Asante kwa kunipa siri, asante kwa kunipa mafunuo. Nikishashukuru tu na ile kitu tunapata majibu sahihi. Tunapata majibu hicho kitu. Unaona? Kwa hiyo ni nguvu ya kushukuru, nguvu ya kusema nini? Asante. Asante na mambo ya omega. Omega ni kuomba. Biblia Yesu anasema ombeni, bisheni mtafunguliwa. Hao watu inabidi ufike mahali, unajua inabidi ufike mahali ubadilike. Utaanza kuomba, siku ukibahatika ukajibiwa itokee. Lakini ukiendelea kuomba havitokei. Endelea kushukuru. Ingia kwenye hichi kiwango hichi. Hichi kiwango cha juu sana cha kushukuru. Katika kila jambo. Mtu amekufa unashukuru. Hujamuua. Chochote kinachotokea unashukuru kwa sababu juu ni mbegu gani alipanda huko alikotoka. Kuna mbegu kwa nini? Anavuna alicho. Kila mtu unayemwona hapa duniani, mimi wewe kila mtu, haya maisha tunaishi, ninavuna alicho panda. Kuna kitu kingine? Hamna jawabu hili. Ndio sababu kama unavuna ulichopanda, ndio sababu naambiwa shukuru katika kila. Wewe uenda kwenye visasi, kulipiza visasi. Wewe kulipiza visasi kwa sababu wewe mwenyewe sio msasi, mimi mwenyewe sio msasi. Utalipizaje visasi? Mungu akasema kisasi ni mali yangu, niachie mimi. Nikusomea andiko moja tu litakuonesha kwamba Yesu alikuja hapa kuja kwa ajili ya kisasi. Yesu alipokuwa anasoma Biblia alifika mahali pa pale neno kisasi akutaja, akaruka akaachana, akafunga Biblia. Na wewe kuna mahali nabii kuna neno ukifika ukuta ile neno sio la kwako unafunga ile Biblia, sio la kwako au unairuka. Twende kwenye kitabu cha Isaya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uangalie tutakapofika hapo kwenye kisasi, alafu tutakwenda kusoma mahali Yesu alikuwa anasoma ni andiko ambalo Yesu alipewa hili. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao,
kukutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Siku ya kisasi cha Mungu wetu. Tuko pamoja? Sasa twende Yesu wakati anasoma ile andiko. Hii ndio andiko ambalo Yesu alipewa. Unajua hapa duniani kila mtumishi wa Mungu unayemwona ana andiko alipewa. Kwa sababu kienda kwa Mwagasege imeandikwa Yohana 21:15 21:15 mpaka 17. Yote yanasema kitu kimoja. Petro, lisha kondoo wangu. Petro, unanipenda? Lisha kondoo wangu. 15 mpaka ngapi? 17. Mwagasege ameandika moja tu. 17, 21:10. Tuko pamoja, lakini yote ni andiko moja kuanzia 15 mpaka 17. Petro alimkana Yesu mara 3 na Yesu anamuuliza Petro mara 3, unanipenda? Kwa hiyo sasa kila mtumishi wa Mungu ana andiko, mimi na la kwangu. Kila mtumishi wa Mungu ambao Mungu amempa huduma ana andiko. Yesu alipewa Isaya 61 yote. Lakini wakati anasoma kile kitabu, alipofika pale kwenye kisasi cha Mungu wetu, akusoma ile andiko. Tuangalie Luka 18, Luka 4:18. Tuanze mstari wa 17 mpaka 21. Luka 4 tuanze 17 mpaka 21. Neno la Mungu linasema akapewa chuo cha nabii Isaya. Chuo cha nabii Isaya ni kitabu cha nabii Isaya. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliotekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akusema mwaka wa Bwana wakulipiza nini? Akafunga kitabu kisasi cha Mungu wetu akutaja. Sasa leo inakuwaje wewe leo unaenda kulipiza visasi wakati Yesu mwenyewe kulipiza visasi? Yuko msalabani anasulubiwa na baba wasamee wajua watendalo. Petro anakata mtu sikio na kurudisha sikio. Upendo ni kwa ajili ya vitu vigumu. Upendo ni kama 4-wheel drive. Upendo unatumika pale mahali panapotokea changamoto. Upendo utumiki ukiona mtu ameoa mwanamke, sio kwamba anampenda yule mwanamke, zile ni hisia, ni miguso na hamu ndio mtu anasababisha. Mtu anakula chakula, ile ni hamu. Anavaa nguo nzuri na sio kwamba anaipenda ile nguo, ile ni hisia, ni feeling, ni mguso. Tuko pamoja? Upendo unatumika kwenye vitu vigumu, kama pale Yesu akiwa pale mahali Yesu alijaribiwa kwamba ana upendo, ni pale msalabani. Ndio jaribu lake la mwisho. Na kata Petro alokata msikio, akamwambia baba wasamee kwa maana wajua tena. Akulipiza, alikuwa na uwezo wa kushusha malaika waadhibu wale watu. Lakini akasema no. Mimi nimekuja hapa kuhubiri upendo. Mimi ni sauti ya upendo. Sikuja hapa kulipiza. Akamwambia baba wasamee wajua tena. Full stop. Ni watu wangapi wanaweza kusema hilo neno? Wachache duniani. Kwa hiyo lazima uangalie kulipiza visasi. Mtu yote wa shukrani ni mtu ambaye ana uoga wala alipiza visasi. Mtu yote ambaye anashukuru Mungu, kwa sababu anajua shukuru Mungu katika kila, huwezi kulipiza kisasi. Mtu yote wa shukrani, mtu mwenye upendo. Na mtu mwenye upendo ni mtu ambaye anajiandaa kukosewa ili asamee. Mungu ana upendo, Mungu ni upendo, anajiandaa kukosewa ili afanye nini? Asamee. Lakini leo unashindwa kusamee. Nategemea nini? Huna upendo. Na bibi watu moyoni mwako huna upendo. Kwa hiyo sasa lazima kweli ukiwa mtu wa shukrani, unajua nimeambiwa nishukuru katika kila jambo. Hichi kitu kilichotokea kina kusudi la Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kunifundisha. Nikamata na polisi nikapeleka, tulikuwa nimezidisha muda wa kufundisha kule stendi. Nilipoweka kule lock up, nilijua ni vitu viwili tu vinaniingiza lock up. Kuna mtu ambaye Mungu anataka nionane naye kule ndani, au kuna kitu Mungu anataka kunifundisha. Ni vitu viwili tu. Nikashukuru Mungu katika kila jambo. Nilipofika kule polisi, kosa nililofanya, mimi napoondoka nyumbani, nashika ardhi. Naondoka nyumbani katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Nitarudi hapa nyumbani katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Nilipofika kule lock up, nilishika ardhi, nikamuita Roho Mtakatifu. Hapo ndo nyumbani. Haikupita dakika 5. Nimewekwa na OCD. Nikatolewa na OCD.
Nikamwambia jithamini mwenyewe, nenda uje Jumatatu. Jumapili nikaenda kuchukua gari yangu nikaondoka. Nishika ardhi kule loka hapo, kashika chini, kaambia Roho Mtakatifu, nilisema nimeondoka nyumbani katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na nitarudi nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Hapa ndo nyumbani. Kaniambia sio nyumbani. Nikatoroka hiyo, nikajiwekea mdhamana mwenyewe. Kwa hiyo sasa lazima uangalie kuna kitu Mungu anataka ujifanye nini? Kujifunze na uone. Kuna mtu ambaye ni vitu viwili, kujifunza na kukutana na watu. Kama ulipokuja hapa, ni vitu viwili, kuja kujifunza au kuja kukutana na mtu hapa. Sasa utalalamika, utanungunika kwa sababu unajua kabisa napoenda kuloka kuna kitu Mungu anataka nijifunze, au kuna mtu Mungu anataka nikutane naye wapi kule ndani. Sijui kwa nini nilishika chini siku ile nikamwambia Roho Mtakatifu, kwa sababu kulikuwa kuna polisi 15 na wafungwa 86. Ina maana watu 100 na kitu. Nilikuwa niwafundishe watu wote walikuwa mjue. Tena nilipoingia kuna wanaonijua kule barabarani. Kwa sababu mtumishi kama tu mtumishi hapo, utuombee tutoke huko ndani. Nilikuwa nifanye maombi makubwa. Leo nilikuwa na story ya kuambia. Sina shuhuda kuambia. Yaani nimesema siku unapopelekwa polisi, sitaki mtu yote aniwekee dhamana. Nataka nikia kule ndani masaa 72. Siku 3 kama jinsi Yesu alivyokaa kaburini. Siku ngapi? 3. Yona anakaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi? 3. Unaenda kutolewa saa hiyo ya nini? Kuna watu kuna kazi ya Mungu ilikuwa sikofanye kule ndani. Alafu unasema unataka kumwekea mtu dhamana nini? Akae kule ndani siku 3. Afanye kazi ya Mungu kwanza. Mtu akipeleka mtu anapata changamoto kidogo wanamkimbiza kwa mtumishi. Unajua Mungu anataka kufundisha nini hiyo changamoto? Subiri masaa 72 kwanza ndio uende kwa mtumishi. Simama na Mungu, ingia kwenye toba kwanza. Acha mambo ukimbia kwa mtumishi. Ingia kwenye toba, soma Zaburi ya 51 mwenyewe. Siku 3 soma Zaburi ya 103 mstari 3 siku 3. Utasikia sauti ya Mungu atakwambia ni mimi ndio nilikuwa nimekuambia hicho kitu. Atakupa majibu na anakuponya kwa hiyo. Na hujamwambia mtu kumpigia mama yako, simu kupigia baba yako, simu kupigia watu simu, bwana nimepata changamoto hii na hii. Sio niko polisi. Sio niko na polisi sasa hivi wananipeleka polisi. Amna, unapeleka polisi nenda. Kuna kazi ya Mungu anataka ukafanye kule vituoni. Kuna mtu Mungu anataka ukakutana naye kule vituoni. Sio unakuta mtu na kitu kidogo kitokea tu. Wewe unataka kuwa salama tu muda wote. Juzi tulifundisha hapa kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao wanapenda kuwa salama, kuna watu wanao risk, kuna watu wanaochukua tendo la imani. Huyo hapa anateseka, huyo anajihatarisha, ajue anachokifanya, mbele safari ni mbaya. Mtu wa imani anafika salama na hicho kitu atakachokipata ataachia watoto wake. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajia baada ya mambo yasionekana. Mtu anajihatarisha, ajui anakwenda atapata au asipata, na mwisho wake ni mbaya. Kwamba Yesu hakujihatarisha, wala Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego au kujihatarisha, walichukua kitendo cha imani. Abel wakati anatoa sadaka nzuri kwa Mungu alichukua kitendo cha imani. Yule mwanamke kahaba aliye watunza wale wapelelezi akujihatarisha, alichukua kitendo cha imani, kwa sababu akaitwa shujaa wa nini? Wa imani. Abraham kwa kumtoa mtoto Isaac akujihatarisha, alichukua kitendo cha nini? Cha imani. Alijua, alisema Mungu huyu aliyenipa mtoto ndio atanipa mwingine. Mungu akasema ndio kitu nitakusikia kwako. Kunizulia mtoto wako nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuza na jina lako. Na utakuwa na uzao mwingi kama nyota za mbinguni. Utakuwa na uzao mkubwa kama mchanga wa pwani. Mungu kunizulia mtoto wako na kunizulia. Mungu alisababisha Mungu aropoke. Unajua ile kumbariki mtu kusema mchanga wa pwani, ile ni kuropoka. Unajua mtu baba yako ukimtunza baba yako akiamua kuropoka kwako, ndugu zako wanakuua. Si baba yako anakuachia mali zote. Anakuachia kila anasema mali yako yote dunia anaangalia. Ndugu zako wanakuua. Sasa utapewaje kila kitu? Ndio kitu Mungu alifanya kwa Abraham. Akasema kuna mtu aliyependeza mwanao kama Abraham. Kuna mtu aliyependeza mwanao kama Daudi. Unajua mpaka Mungu aseme hicho kitu, unafanya kitu kwa Mungu. Mungu anasema siwezi kufanya tukio kubwa kama hili, kuangamiza Sodoma na Gomora bila kumwambia rafiki yangu nani? Abraham. Mungu anakuita rafiki. Ni kiwango cha imani, kiwango cha imani. Abraham alikuwa anashukuru katika kila jambo. Mpaka alifikia miaka 75 Mungu anamwambia sasa umeshukuru sana. Ondoka nyumbani kwa baba yako. Naenda kukubariki. Naenda kukubariki, naenda kukurukuza jina lako. Naenda kukufanya uwe bilionea. Na atakaye kubariki na mimi nitambariki, na atakaye kulaani na mimi nitamlaani. Mungu anachukua sehemu ya kulaani watu ambao wanamlaani Abraham. Na atakaye kubariki mimi nitafanya nini? Nitambariki. Yaani na maana ukibariki jina la Abraham na Mungu anafanya nini? Anakubariki. Sasa
angalia kiwango ambacho alimshukuru Mungu kwenye kila jambo. Unajua mtu yote anayeshukuru hana makuu. Mtu yote anayeshukuru anajua ili jambo Mungu ana sababu nalo. Kwamba anasema Mungu asante. Anyamaza kimya. Unajua kuna siku moja muda wangu umeisha dakika 59 tumalizie. Kuna siku moja nilikuwa nasema imani nini? Imani nilikuwa nahubiri barabarani. Nikawa napata changamoto kule barabarani, napata blank out, naweza kuona giza na nafunga ubao wangu na bika kanisani naenda kuombea. Mama mchungaji ananiambia kabla hujaenda barabarani usije kanisani kwanza uombe. Alafu ndio uende barabarani. Sasa mimi nilikuwa naanzia huko barabarani moja kwa moja. Sasa nikishapata changamoto, nikishapata mashambulizi kule, narudi kanisani naenda kuombea. Sasa alikuwa ananiombea, alikuwa ametoka Radio Safina. Sasa mtumishi ananiambia leta mkono, anashika mkono, ananiambia rudia maneno. Anaongea kwa nguvu mpaka kila mtu mmoja anasikia. Hapa naambia tu basi tukafanya maombi kule kwenye darasa la watoto kule nyuma. Ananiambia hapa kwenye kanisa kubwa. Watu wanasikia kila mtu jinsi anavyoeleza. Sasa narudia tu ile maneno lakini sijisikii vizuri kabisa. Akili yangu haiko pale kabisa. Sasa mimi sijaacha fulani, hapo narudia hapa. Lakini bado sikudanganya. Ilikuwa nikitoka pale nimepona. Hata leo kuna hata nilikuwa simmind jamaa hapo. Kumbe ile kurudia ile maneno. Nilikuwa jamaa simmind, sikilizi kabisa naona ni kero kwangu. Alafu anachukua muda mrefu. Rudia maneno hapo na unaona kwa nguvu. Sasa nikamwona hiyo kitu inanitega mpaka leo. Kwa nini nilikuwa simfikiria alafu nilikuwa narudia ile maneno. Alafu nimepona. Sasa nikakumbuka na nikasema okay, nikaja nikapata moja Roho Mtakatifu ananiambia mtu akwambia Mungu akubariki hata kama haijatoka moyoni, ametamka kwenye kinywa chake tayari baraka zimeshakupata. Hata kama haijatoka wapi, imetoka kwenye kinywa. Akasema Mungu awabariki. Na Biblia inasema saidia mtu, fanya kitu kizuri kwa mtu mwingine, ili mtu aseme asante Mungu. Sababisha mtu aseme asante Mungu. Umenielewa? Sababisha mtu aseme asante, mpe kitu mtu atasema asante Mungu. Full stop. Tayari ni baraka. Kwa hiyo kusema asante sio lazima itoke moyoni. Kusema asante Mungu. Asante kwa ile majira ya sasa. Asante kwa majira ya sana. Umenielewa? Ndio kitu nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu. Kwa nini jamaa alikuwa simfikirii sikilizi? Kwa sababu ananikera mimi kwa sababu anaambia ongea kwa sauti. Kumbe ukishasema, ukishatamka, kwa mfano sasa hivi umekaa na mke wako. Unajua mtu yote tutumie lugha ya mke nzuri ndio utanielewa vizuri. Mke wako ametoka kuoga, anavaa nguo. Ukamtoa kasoro. Mungu alivyomuumba. Alafu kaja kumwambia kwa nakutania. Umefanya nini? Umeharibu kila kitu. Umeshatoa nini? Unakwambia maji yakubagika yafanye nini? Hakuna utani. Hakuna utani kwenye mambo kama hayo. Umeelewa? Wewe mtatamka usikumwambia eti ndio kwenda tania. Nafuta kauli yangu na mshasema. Kwa hiyo sasa angalia nguvu ya nini? Ya kusema. Nguvu ya mauti na uzima ipo katika kinywa cha nini? Cha mtu. Na wao pendao watakuwa wanafurahi. Sasa kwa unaposema asante, haijalishi imetoka moyoni, unasema tu asante Mungu. Nimeshaenda. Hilo neno limeshafanya. Limeshaenda. Kumbuka, anayeshirikia maneno yako sio Mungu, wako watu wengine. Akamoto mwizi hapa Arusha, anayemshirikia sio RPC, wako askari wengine wanamshirikia. Kweli uongo? Tuko pamoja? Wako askari wengine ambao kwenye level yao wanamshirikia. Paka sio kwa RPC, sio leo. Na vitu vingi sana vitafanyika kwa kituo cha polisi. RPC hivi. Kweli uongo? Sio level yake. Siku moja kakaangu alipata changamoto airport kule, na duka kule airport ndogo. Kijana wake wa dukani kashikwa kaweka lock up pale. Mimi niliondoka moja kwa moja nikaenda kwa RPC. RPC kananiambiaje? Kijana, kweli nakushukuru kwa kuja, lakini mbona kitu sasa cha ofisi hii? Ili jambo sio la nini? Usiniende tu nataka muone usifanye atakusaidia. Nikamwambia mimi ni roho Mungu amenituma kuja kwako. Akanyanyua simu kapiga kule kituoni kule ndani. Kule hapo kwa ofisi kule airport.
Akaambia kuna ABC ni hapa mheshimiwa tunamwachia sasa hivi. Sasa hivi nimeenda kazi ya juu sana. Nimeenda kazi. Na ni kwa nini nimeenda kazi ya juu? Kwa sababu sisi wa Kristo tunaanzaga juu tunakwenda chini. Hatuanzaga chini kwenda tunaanzaga kwa Mungu tunashuka. Kristo anaanza kwa Mungu anaanzia juu kwenda wapi? Chini, lakini ngazi ya serikali za kidunia inabidi uanze kwa mtendaji wa kata ndio uende kwa rais. Uweze kuanza kwa rais ukaja huko chini. Naanza kwa mtendaji wa kata. Umeelewa? Lakini kwa sisi ambao tumeokoka na tunajua sisi tunachofanya tunaanzia juu. Unakuja unashuka chini. Kama jivanza juu kule kashuka chini. Kwa leo sisi akapiga simu akamwambia kuna ABC akamwachia. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni mfahamu ni kiwango cha nini? Ndio unaanzia kwenye omega unakwenda kwenye alpha. Unaanza kwenye kushukuru unakuja kwenye kunyuma. Yaani ukianza kwenye kushukuru huko mwingine umeshamaliza. Tayari ni maombi hapo. Tuko pamoja. Kwamba jitahidi uweze kubadilisha mfumo wako wa maombi na mfumo wa kushukuru. Ingia kwenye mfumo wa kuomba uende kwenye mfumo wa nini? Wa kushukuru. Kama jinsi Yesu alitoka kwenye kuomba akaenda kwenye nini? Kwenye kushukuru. Kila kitu anachotaka anashukuru. Akitaka hicho anashukuru kuonesha kwamba ameshakipata. Sasa hiyo ndio kushukuru ndio unapoleta miujiza. Tuko pamoja na Mungu. Kwa ufahamu sasa tutaishia hapo. Labda kesho tunazotoka. Hili somo ni refu na mistari mingi sana hapa sijasoma. Kwa mimi nataka tu ni kuhakikishia kwamba kushukuru kunafanya vitu vinakuwa vipya. Vinafanya vitu kuna renew vinafanya vitu vinakuwa vipya. Kwa mfano kushukuru na kusifu kunasababisha vitu vinakuwa vipya. Kwa mfano tuchukue mke wako amevaa vizuri afu ndio umependeza, unamfanya anakuwa mpya, anakuwa kijana, wewe anakuwa nini? Mpya. Yaani mtu na kuna kitu ambacho mke wako anataka kusikia, mume wako anataka kusikia, rafiki zako wanataka kusikia. Ni yake wote wanakitafuta kutoka kwako. Ni wewe kusema tu asante. Ni wewe kusema tu asante. Unaomba mke wako asante kwa ajili ya watoto, kwa asante kwa ajili ya usafi, asante kwa ajili ya chakula, asante kwa ajili ya nyumba imekuwa safi. Umeelewa? Na kusema kushukuru ni kusifu. Kushukuru kwa nini? Ni kusifu. Sasa kama alafu kitu kingine ambacho najua kwenye familia nyingi wanaume wengi sana wanashafanya makosa kwenye ndoa. Wanaume wote wanaharibu ndoa zao ile miaka mitatu ya kwanza ya ndoa. Utakachofanya hii miaka mitatu ya ndoa ya kwanza, wakati ule mwanamke ameingia kwenye familia yako, atakaa sawa mpaka siku unakufa. Lakini ukianza kumaintain miaka mitatu ya kwanza, makosa yote utakayofanya huko nyuma anakusamehe. Makosa utafanya huko mbele, anafanya nini? Anakusamehe. Anajua jinsi gani, anakumbuka ile miaka mitatu ya kwanza ulipokuwa karibu na yeye. Ulipokuwa unamsikiliza, ulipokuwa unamjali. Sasa fanya kingine chochote. Anakusamehe, anakumbuka. Lakini wengi wanaharibu hapo mwanzo. Akioa anarudi kwa mwanamke, wale wanawake walikuwa nao. Anarudi kule, wale marafiki zake walikuwa wanakunywa nao pombe. Bado amewapa muda mrefu kuliko nani? Mke wake. Amempa mpira muda mrefu kuliko nani? Mke. Vitu vyake amempa muda mrefu kuliko mke. Na mke anazidi, anakaa usiku kocha anakusubiri wewe urudi. Anateseka. Lakini kama ulimpa muda ile miaka mitatu, hata ukija nyumbani umechelewa, anakuamini, anajua mtu ni mwaminifu. Umeelewa? Sasa tusiingie kwenye eneo la kufundisha ndoa. Kwa hivyo nataka tu nikwambie kitu ambacho natakiwa ufanye. Ukienda nyumbani kwenye taa kama hii, switch ya umeme, andika karatasi, asante Mungu kwa ajili ya umeme. Kila unapowasha hivi unasoma asante kwa ajili ya umeme. Na umeme umewasha, umeme hakuna, unasema asante kwa ajili ya nini? Ya umeme. Umeme unarudi. Unaenda kwenye bomba la maji, pale unaandika karatasi, asante kwa ajili ya maji. Unafungua maji. Ukimaliza kufunga unasema tena asante. Hamna maji, unasema tunashukuru kwa ajili maji yanakuja. Ukishukuru tu aichukue muda mrefu, maji yanafanya nini? Yanakuja. Tuko pamoja.
Unapoenda kuwasha gesi, unawasha gesi, unasema asante Mungu kwa ajili ya gesi. Unaandika pale kwenye jiko, asante kwa ajili ya gesi. Gesi imeisha. Mungu anafungua, analeta miujiza. Gesi inakuja ndani ya masaa 72 unakuwa umeshapata gesi. Ndani ya masaa 72 hicho kitu umeshukuru nacho kinakuwa kimechei. Kila mara andika asante. Alafu andika ukutani. Thank you. Unaandika asante mama, asante baba. Watoto akishakula chakula unamnyoshea. Asante mama kwa chakula. Naomba karibu tena. Hivyo baba akishaweza kula chakula, mama anakunyoshea kidole. Pale. Baada ya muda si mrefu, siku 90 inakuwa ni sema maisha yenu. Kushukuru ni sema nini? Lazima uandike, ubandike ukutani kila mahali. Chumbani kwa mke wako, chumbani kwenu unaandika neno asante. Kisha maliza tendo la ndoa, mama anakunyoshea. Nadia asante, enjoy. Asante, nimefurahi. Sasa unakuta hamna kitu unachosema nini? Asante. Neno asante kwenye nyumba yako alipo. Kabla hujala chakula, unasema asante. Na ukishamaliza kula chakula unasema nini? Asante. Hiyo nyumba itakayoishiwa chakula hata siku moja. Umeshukuru kabla, hiyo ni kwa chakula kinachokuja. Unashukuru baada ya kula kwa chakula cha sasa hivi. Unashukuru kwa chakula kitakachokuja na unashukuru chakula ambacho unafanya umekula sasa hivi. Sasa wapendwa, wameacha neno asante. Andika kila mahali ukutani. Tulifundisha ile somo stendi siku moja. Kuna bwana mmoja akaja akanipa shuhuda kubwa sana. Kaniambia nilipofanya vile nimebadilisha familia yangu. Tena tulifundisha maneno zaidi ya moja. Kuna kusema I love you. I love you mommy. I love you daddy. Kuna kulala. Good night. Anaenda kulala. Good night mommy. Good night daddy. Mtoto akaenda kulala. Hajasoma hapa, akasema unaenda kumwamsha. Unamleta pale kuandika. Anambia soma hapa. Good night mommy. Anambia good night John. Sleep well. Anaenda kulala. Na mtoto apendaje kusumbuliwa kuamshwa wakati amefanya nini? Amelala. Apendaje kitu? Kwamba lazima aje hapa asome, aje akwambie good night. Sasa anajua ataamshwa. Ataenda kuamshwa. Baada ya muda alishazoea. Anaenda kusema good night. Anaenda kulala. Anasema thank you mommy for food. Thank you. Asubuhi naambia msema asante Mungu leo ulipoamka. Anaambia ndio. Kwa sababu chumbani kwake kumeandikwa asante Mungu kwa kuniamsha. Anasoma pale. Hivyo baada ya muda unasoma karatasi yote imeshakuwa simu familia yenu. Umeshaingiza maneno kwenye akili ya watu kwenye familia. Kusema asante. Nakumbuka na wapi kisa kimoja tu. Na hii ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Niko Marekani siku ya 4 Marekani. Nimetoka New York. Nimeenda Washington DC, balozi wa Tanzania. Nifupishe tu story. Nikarudi saa 4 usiku New York. Unajua Marekani ukipiga chafya mtu anakuambia Mungu akubariki. Halafu unasema asante. Tuko pamoja. Baada ile saa 4 nimeshuka kwenye basi na natembea kwenye corridor kwenda kupata treni ya kule na kwenda kulala. Mimi ni Mwafrika. Nilipiga chafya na hamna hata kuziba mdomo. Unajua ile chafya ya Afrika. Kuna mama yuko na mtoto wake na begi lake na buruta hivi na katoto kadogo. Nilipopiga chafya kana katoto akasema God bless you. Brother sasa kudanganya. Nilikuwa sijui maana yake nini. Nilisema thank you. Mpaka leo sijui niajue ile Roho Mtakatifu anasema thank you kwa sababu ni mtoto amekwambia. Sijuaje kwamba ukisema mtu akipiga chafya anasema nini? Thank you. Nilikuwa sijui hicho kitu. Nikasema thank you. Na kwa kuna watu wengine wanapita pale mtoto mdogo amekwambia vile ungejisikiaje na hujasema asante. Umepiga chafya ya Kiafrika. Mtoto mdogo kama miaka 5 au miaka 4 hivi. Akasema God bless you. Nikasema thank you. Nikaendelea kupita. Hebu niambie kama wewe sikudanganya ile ni Roho Mtakatifu. Sio mimi, sio akili yangu, ilikuwa ni akili ya Mungu. Tuko pamoja? Sasa angalia tu neno thank you. Hivi ungelijisikia watu wengine wangekuonaje na ni mtoto mdogo kafanya nini? Kakuambia hilo neno. Na wewe mpiga chafu yako ya Kiafrika. Tuko pamoja. Kwa kuna mahali unakuta
Roho Mtakatifu anatake place. Roho Mtakatifu anakusaidia. Ile nilikuwa naikumbuka, ile ilikuwa ni msaada wa nani? Wa Roho. Siku 4 niko Marekani na sijui maana mtu akipigia chafya mtu anasema nini. Na nimetoka kijijini mtu wangu. Naenda kwenye mji mkubwa kama New York. From village to the capital city of the world. Mji mkuu wa dunia. Alafu naenda kupiga chafya sehemu hapo. Chafya mtu wangu naenda kupigia hapo. Marekani. Tena ukiwa shambani unapiga chafya namna hiyo. Ukiwa na jembe lako. Unaweza kupigia ndani ya subway. Hapo unaambia Mungu akubariki, alafu utajibu je. Baada kudanganya ile ni Mungu tu anisaidia. Ile aibu ilikuwa naivaa. Nafuwa angelikuwa ni mtu mzima akwambie bless you, alafu hata useme kitu kaendelea. Atachukia nini lakini sasa mdogo. Sasa mdogo ile ni swali nyingine. Basi kwa ufahamu mimi nataka tu kuambia kwamba jitahidi kutumia ile neno asante. Neno ambalo tumefungukiwa na kusema nini? Asante. Jitahidi kila mahali utakapoenda, kila kitu utakachofanya, mwambie Mungu asante. Kabla hujaanza sema asante. Ukimaliza sema asante. Umepanda hizi sema asante. Ukikaa sema asante. Unavaa insurance hiyo, tayari umeshajifunika na damu yetu. Ukishuka unasema nini? Asante. Fika nyumbani unasema asante. Kwa sababu asante ni master key, ndio funguo wa kufungua vitu. Unafungua Lazaro, unaongeza mikate, unaongeza samaki, unaleta miujiza. Tuko pamoja. Kwa sababu kwenye maandiko Mungu anasema neno moja. Anasema ujue ili neno lina nguvu. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na 14 na 15. Zaburi ya 50 inasema nikusanyie wacha Mungu wangu. Zaburi ya 50 mstari wa 5, wa 14 na 15. Inasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Waliofanya agano nami. Mstari wa 14, mtolee Mungu dhabihu ya kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri yako. Mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wote mtukuza. Nikusanyie watu waliofanya agano na kushukuru. Agano kwa nini? Nikusanyie watu ambao wanashukuru kila siku. Sio watu wanaolalamika na kunungunika. Tuko pamoja. Nikusanyia watu. Alafu ukisoma kwenye Yeremia 30:19 linasema vizuri tena. Yeremia 30:19 inasema tena, kwao tutasikia shukurani na sauti yao ya wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watu ambao wanasema nini? Asante, atawazidisha, hawatakuwa wachache, hawatakuwa wanyonge. Watu wanaosema nini? Asante. Ukisema asante kwa mteja ambaye ameingia dukani kwako na hajanunua kitu, Mungu analeta ambaye ananunua. Umeelewa? Ataleta ambaye atafanya nini? Atanunua, kwa sababu unashukuru Mungu kwa yule ambaye amekuja hata ameona bidhaa zako, ameona kile kitu chako. Naomba Mungu asante kwa mteja leo. Alafu unambariki yule mteja na mwambie Mungu akubariki, utapata hela tu. Tia maneno, mpe maneno ya imani. Mwambie usijali, wewe angalia, swala la kununua sio la leo. Mungu atakupa uwezo, utakuja kununua. Tayari unamjaza maneno ya imani. Yale maneno ya imani kweli Mungu anataka kubariki, sababu hiyo mbegu ya kubarikiwa ni wewe umemwambia. Ina maana Mungu akishambariki anamrudisha pale kwa yule mtu alipanda nini? Mbegu ya baraka, ananunua kwako. Lakini mtu ameingia dukani kwako hujasema chochote, alafu ameondoka, umelalamika, umenungulika, umemlaani, kusema mtu amechafua nguo zangu, amechafua viatu vyangu, ananisumbua, si nini? Umemlaani yule mtu. Aende kubarikiwa na wewe ubarikiwe. Bariki yule mtu, tamkie maneno mazuri ya imani, maneno ya matumaini, anaenda kubarikiwa, anarudi kwako. Tuko pamoja. Ndio nguvu ya kusema nini? Asante, nguvu ya kushukuru. Ule mtu kukanyaga kwenye eneo lako la biashara. Basi kwa pamoja tutaishia hapo. Tunashukuru Mungu dakika chache tumalize. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba wa tukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante.
Kwa majira ya saa 8 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa siku mpya uliofanya kwa ajili yetu, tunayafurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Kwa mwaka 2019 senda kwa mwaka 2020 senda kwa mwaka 2100. Asante Roho Mtakatifu kwa mwezi wa 6 senda kwa mwezi wa 7 senda kwa mwezi wa 8. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 senda kwa tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 senda kwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 9 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2100 katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante kwa siku ya jana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho, asante kwa majira ya saa 7, asante kwa majira ya saa 8, asante kwa majira ya saa 9. Asante Roho Mtakatifu. Tunabariki ya majira ya saa 8 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 8 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 8 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 8 na upendo wa Kristo, amani ya Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 8 kwa damu ya Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kusoma neno la Kristo, kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kuona maandiko, kuona vitu, kuona maono, kuona kazi, kuona maono, kuona ndoto. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kuandika neno la Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma. Asante kwa kutufungulia malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo ya kufanya kazi kupita watu wote katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa wafalme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyetuamsha asubuhi ya leo, ukatupa pumzi, ukatupa afya, ukatupa nguvu, ukatupa uzima, ukatupa akili ya Kristo, ukatupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, ukatupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji, uliyefanya mianga mikubwa, jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyegawa bahari ya Shamu, ukavusha wana wa Israeli katikati yake katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani, ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Bwana Yesu Kristo Baba tukufu. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliye hai, Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote kwa damu ya Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe madini yetu yote ya kiroho na kimwili kwa damu ya Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangu tulipozaliwa hadi leo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa majira ya saa 8. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako na nasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Wametoa muda wao kusikiliza neno lako. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika aliyoandikwa humo, kwa maana wakati karibu.
Roho Mtakatifu, watumishi wako wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu, na kuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki ndoa zao, bariki nyumba zao, bariki wateja wao katika biashara, bariki wanafunzi wao katika huduma, bariki muda wao, bariki imani yao, bariki kila watakachotamka, watakachoshukuru katika vinywa vyao. Roho Mtakatifu, bariki, kalete miujiza ya hapo kwa hapo katika jina la uwezo la Yesu Kristo Nazareth. Kila watakaposema asante Roho Mtakatifu katika kila jambo, Roho Mtakatifu achilia miujiza juu yao, achilia miujiza juu ya shukrani zao katika jina la uwezo la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Haleluya. Amen. Tutaenda kwenye sala ya toba dakika moja. Tutasema Yesu mwana wa Daudi mara 3, alafu mimi nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Mimi bila mwisho. Naomba nirehemu, naomba nirehemu, naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu yote, unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote, unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, cha kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Tarudia maneno nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu itanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajirika na muda, tumia muda ya biashara. Asanteni, Mungu awabariki sana. For my victory, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my business, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my wifey, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my baby, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. I remember before, people they ask me who are you. I remember before, people they ask me where are you. But today, brother, them people they ask me how are you. But today, people they tell me how are you. For promotion, I thank God.